Eh, baby. Ah, uko wapi? Asa mbona hujanitumia afu nimekwambia toka zamani na shida na hiyo hela? Eh, baby, nataka ni change wig, si unajua tena. Mwenye simu kapata ajali. Hivi mnajua nyinyi msinitibue? Yaani wanaume wa adabu bwana. Si nimeongea naye muda so mrefu kaniambia yuko hapo nyumbani kwao ndo anataka aende tigo pesa. Ai sio na madani mwafika hapa. Dakika mbili tatu ikapata ajali tena kapelekwa hospitali. Ai sasa nimebaki chupu upande mimi mtoto wa Kinyamwezi. Haya poa. Eh, akija mwambie mwenye namba kupa namtafuta. Haya nitumie hiyo hela mimi ainijalishi kaumia, akavunjika, akafanyaje atajua mwenye na balaa lake. Makubwa. Eti yo kapata ajali. Hivyo na madawa poje? Bora hata Wanyamwezi wetu. Chief. Yaani kiukweli nakaa na shangaa sana. Hivyo wanawake wadawa koje? Mtu huwezi kwenda sokoni huna makeup. Eh? Mtu huwezi kupanda dadala huna makeup. Mbona sisi Wanyamwezi hatupo hivyo? Tunajiamini. Mtazame Shilole. Anasuka paka nywele za mkono mwenzangu. Anatembea mtoto hapa juu skati kama mantilie. Haya wanawake wadawa ataweza. Eh? Mtu unamkuta mtoto mgumu lakini akipo kwenye gari. Ndio unamwona tena samani utanipamia. Eh? Who are you kwanza? Paka upamie umekuwa wewe nani? Mbona sisi wenzako tushazia kula ugali kule nyumbani kwetu? Tunakula mtusa, tunakula mchicha. Eh, tunajifanya pizza, pizza. Mimi ndio Mnyamwezi original babu upo. Eh, habari zako za kidagaubaga toa.